maneno ya security tunajua vizuri inaanzaka na sisi wenyewe. Na without partnering with the community vizuri, hatuwezi kuwa na security mzuri. Na kwa hivyo ni vizuri leo tuko pamoja, watu wacheze pamoja, the major stakeholders wa East Town ambao wanapeana information kwa security officers, kama watu wa boda boda. Hawa watu ni watu muhimu sana kwa kufanya information within a setup ya upper town. Kwa hivyo tunashukuru na tungeuliza wananchi waendelee kushikana na officers wetu askari ndio waweze ku maintain security katika hii town yetu. Jina naitwa Esther Mudhoni Moto. Mimi ni Assistant County Commissioner Kiharu, na essence ya sisi kukua hapa ama michezo ya leo ni kwa sababu tulikuwa tunataka kukua na one-on-one interaction with the mwananchi, ndio aweze kujua sisi ni watu kama wao tu, wasiogope kutuambia maneno, kutupatia information, ndio tuweze kuact on that information na tuweze kuprovide security. Pia nataka kujulisha tukunakuanga na platform ya kureport incidents. Kama unaogopa kukuja forward, inakuanga 988, inaitwa Mulika, ambapo unaandika message, unaandika county yenye umetoka. For example, nitapatiana Kiharu, unaandika Murang'a County, Murang'a East Sub County, Kiharu Division, alafu unaandika kama township, kisha una report ile kitu iko hapo. Najua wengine wanaogopa sana kukuja kwetu, lakini hiyo platform inakupatia nafasi ya kureport kila kitu. Kwa majina ni Muridhi Gojiri, mimi ni ofisa wa michezo hapa Murang'a County Government. Tunashukuru siku ya leo kuona vile community wanashirikiana na polisi na serikali ya Dr. Irogo Kang'ata imeuda mkono mpango huu, kwa vile hatuwezi kaa bila security. Na tunajua security inaanzaga na wananchi. Askari wenyewe hawezi kuleta security peke yao. Zamani tulikuwa tuko na shida moja, kulikuwa kuna events kama hizi, mtu wa bodaboda hakikuja wahitilafia na mtu wa matatu na mtu wa pikipiki na mtu wa tax na mtu wa PSV. Sasa leo nimefurahia sana kuona tumerudia mahali tulipokuwa kitambo. Kila wakati Sundays kulikuwa na michezo, kulikuwa na sports, kulikuwa na soka, kulikuwa na volleyball. Watu walikuwa wakiwa busy wanakuja wanakuja hapa stage hapa kwa uwanja wanaangalia michezo. Leo nimefurahia tumerudia hiyo style ya zamani. Watu watakuwa busy, watu watakuwa idol, watakuwa nakuja hapa uwanjani, wanajumuika na askari. Mimi mtu wa matatu nisiogope askari. Askari asione kama mimi ni mtu ni mkora. Mtu wa nduthi asione kama mimi ni mkora, asione kama askari pia ataka kumharas. Tuingiane kwa sababu sisi wote ni binadamu, sisi wote ni watu wa Murang'a County. The ambassador for the community policing under the office of the deputy DIG, and today I'm here because we have activities that are focused in creating a good relationship between the communities and the police. We have had so many cases where the community look at the police as enemies, they look at the police as heartless, they look at the police as people who do not even have families. But today we are here to tell the communities that police are just people like us, they are human beings, they feel pain, they have emotions, and they have all that it takes to be a human being. We have seen people, even sometimes when there are chaos, when there are riots, where purely people blame the police for all the things that are happening. But what they don't know is that community also play a very big role in creating insecurities in our communities. Like today we have boda boda, we have tuk-tuk, we have matatu operators. These are the people who actually have the first-hand information for any stranger or anybody who'd want to come to this county. And if we use their avenues, we use them, we use their circles, we use them as community policing ambassadors, I can tell you, we are going to bring crime down in this particular county, and not only here in Murang'a, but in the whole of this country. We preach peace, and we preach the salvation of Jesus Christ. But before we go to heaven, we also want to have a cohesive living under the sun. And so this activity today, the sports of bringing all of us together, is very relevant to us as a church, and we have taken the front space in campaigning for this. And so we congratulate the chair, Madam Esther, we congratulate the base commander for organizing this, and the church is behind these activities to ensure that there is peace amongst all the people in this community. Fathers enforcement, I stand by. My goalkeeper,
keepers wote tafadhali ni karibieni hapa. Haya. Anapiga kule, anashika kule mara kabisa. 1000 imeenda. Sasa koneo niita. Wonderful, thank you very much. Police.